Unapoanzisha biashara ya bajaji, unaweza kujikuta unafanya makosa mbalimbali. Usipokuwa makini, unaweza kufanya makosa ambayo yanaweza kusababisha biashara yako kuyumba. Ni makosa gani inabidi kuepuka ili biashara yako ya bajaji iwe ya mafanikio? Video hii inaeleza jinsi ya kuepuka makosa 12 unapoanzisha biashara ya bajaji. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie makosa 12 ya kuepuka unapoanzisha biashara ya bajaji. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya bajaji yenye mafanikio, basi ni muhimu kuepuka kufanya makosa 12 kama ifuatavyo. Moja, epuka kosa la kutokuwa na lengo la kuanzisha biashara ya bajaji. Biashara ya bajaji ni ya ushindani mkubwa, kwa kuwa kuna wajasiriamali wengi wanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo unashauriwa kuanza kidogo kidogo kwa kutumia bajaji zisizozidi 3 ili kulijaribu soko na ujitambulishe kwa abiria. Hakikisha unatengeneza kundi maalumu la abiria ambao watakuunga mkono wakati unapoanzisha biashara kubwa ya bajaji. Ikiwezekana, fanya haya majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika wa kuwa unaweza kufanya biashara ya bajaji ambayo itakuwa endelevu. Mbili, epuka kosa la kutochagua aina ya abiria utakaowahudumia. Ni vizuri kuchagua aina ya abiria wa kuwahudumia ambao wanaweza kuwa ni wafanyakazi, wanafunzi, wafanyabiashara ndogo ndogo, mamalishe na kadhalika. Tatu, epuka kosa la kutofahamu mahali walipo abiria wengi. Kupata abiria wengi, inashauriwa kuanzisha biashara ya bajaji karibu na masoko, kwenye vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na viwanda, ofisi za serikali na kadhalika. Hizi ni sehemu zenye mkusanyiko mkubwa wa watu. Nne, epuka kosa la kutofahamu aina ya bajaji ambazo gharama zake za uendeshaji ziko chini. Ni muhimu kuhakikisha unafanya biashara na kupata faida. Hivyo ni vyema kutumia aina ya bajaji ambayo matumizi yake ya petroli ni yako chini. Pia chagua aina ya bajaji ambayo spare zake sio ghali. Tano, epuka kosa la kutochagua eneo zuri la kufanya biashara ya bajaji. Kama unataka biashara ya bajaji iwe endelevu, ni muhimu uchague sehemu nzuri ya kufanya biashara. Sehemu nzuri ni ile ambayo haina ushindani wa biashara. Kama sehemu ina bajaji nyingi, basi ni dhahiri kutakuwa na hali ya kugombea abiria ambayo sio nzuri kibiashara. Sita, epuka kosa la kutokuwa na mfumo wa kuendesha biashara ya bajaji. Usianzishe biashara ya bajaji bila kuweka mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Ni muhimu kuwa na mfumo ambao utasaidia kupatikana kwa ufanisi na udhibiti wa mapato na matumizi. Saba, epuka kosa la kutofanya uchaguzi mzuri wa dereva wa bajaji. Usifanye kosa la kuajiri dereva wa bajaji ambaye sio mwaminifu kwenye masuala ya pesa. Vile vile usiajiri dereva wa bajaji ambaye ana lugha isiyokuwa nzuri kwa abiria. Kwa ujumla, unatakiwa uwe na dereva atakayetoa huduma nzuri na hivyo kuwa kivutio kwa abiria.
Nane, epuka kosa la kuanzisha biashara ya bajaji bila kuwa na idadi ya kutosha ya bajaji. Kama unataka kufanya biashara ya bajaji ambayo inapanuka haraka, usianze na bajaji moja au mbili. Hali hii inaweza kusababisha kukosa abiria wengi nyakati za asubuhi na jioni wakati abiria wanakuwa wengi. Tisa, epuka kosa la kutokuwa na bajeti inayokidhi matakwa ya biashara ya bajaji. Usianzishe biashara ya bajaji bila kutengeneza business plan au bajeti. Business plan ni mwongozo utakao kusaidia wakati unaanzisha biashara ya bajaji. Bajeti itasaidia kudhibiti mapato na matumizi wakati wa biashara, wakati biashara inapoanza. Namba 10, epuka kosa la kutokuwa na mtaji wa kutosha wa biashara ya bajaji. Usianzishe biashara ya bajaji bila kuwa na mtaji wa kutosha kwa ajili ya biashara. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako ya bajaji. Angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Kumi na moja, epuka kosa la kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara. Epuka kosa la kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara ya bajaji. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako ya bajaji ili ufahamu kama unapata faida au hasara. Kumi na mbili, epuka kosa la kutokuwa na taratibu ya kutengeneza taarifa za biashara ya bajaji. Epuka kosa la kutokuwa na taratibu za kutengeneza taarifa ya biashara ya bajaji. Taarifa za biashara husaidia kuelewa mwelekeo wa biashara kwa kila wiki, mwezi na hata mwaka. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuepuka makosa 12 unapoanzisha biashara ya bajaji. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.